Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu, na asante kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ya Kimungu kupitia chaneli yetu ya siri za Biblia. Hii ni sehemu ya pili, na sehemu ya kwanza tulifahamu mwanzo kabisa wa maana halisi ya ndoto 12, ambazo sehemu hii ya pili ndo tutazungumza hizo maana halisi. Na hii ni kibiblia kabisa, na hizi ndoto watu wengi sana wamekuwa kiziota. Nilikufahamisha pia kuhusiana na umuhimu wa ndoto katika ulimwengu wa roho, na kwamba tunapokuwa tumelala, miili yetu ndo inakuwa inalala, lakini roho zetu hazilali. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu kwa kina zaidi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Lakini pia somo la ndoto ni somo pana sana, na ni vigumu kuliandaa na kugusa kila kipengele kama ambavyo nafanya sasa hivi. Kwa hiyo lengo la mafundisho haya, nataka nikupe mtaji tu ili wewe uweze kuelewa maana ya baadhi ya ndoto chache ambazo umekuwa ukiziota mara kwa mara. Na hii itakusaidia hata unapokuwa unaomba, kwa sababu unahitaji kuelewa kitu ambacho nakiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia somo lililopita tulitazama kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 11 kuhusiana na ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu. Lakini pia tulitazama kitabu cha Ayubu 7:14 mpaka 15 kuhusiana na ndoto ambazo zinatoka kwa shetani. Kuna ndoto za Mungu na kuna ndoto za shetani pia. Sasa kwa kawaida ndoto huwa zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Nataka leo nikufahamishe makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza, kwamba ndoto ni mlango wa roho ya Mungu au ya shetani kuingia kwa mtu ambaye anakuwa anaota. Na tulisoma habari za Suleiman kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 11. Unaweza ukarudi kwenye somo la kwanza kama umekutana na hili la pili ghafla. Rudi kwenye sehemu ya kwanza na utafahamu mtiririko mzuri kabisa ambao tulianza nao na baadhi ya watu. Lakini pia maana ya pili, ndoto ni moja kati ya njia hisi sana ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuwasiliana na wanadamu. Tulitazama kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, na tuliona mwandishi anaposema Mungu kusema nasi kupitia Yesu, maana yake anasema nasi kupitia neno lake. Sasa kumbuka kwamba kusikia huja kwa neno la Kristo kama Warumi 10:17 inavyotuambia. Sasa leo kwenye sehemu hii ya pili, nataka nikufahamishe ndoto ambazo huwa zinawatokea watu wengi sana, na hizi ni ndoto 12. Leo tunazitazama hizo. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Sent Mashauri. Kuna ndoto ya nyoka. Na nyoka ni mnyama aliyelaaniwa kuliko wanyama wote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14, neno la Mungu linaeleza vizuri hapo. Na Mungu alimwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino, kwenye Mwanzo 3:15. Hivyo kitu kikubwa nyoka anachowinda kwako ni kisigino. Nadhani tukipata nafasi ama tukipata muda, nitakufundisha nafasi ya miguu katika ulimwengu wa roho. Kuna nafasi kubwa sana ya miguu yako kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana tunaposema kwamba nyoka atawinda kisigino chako, ina maana kuna kitu na kiwinda ambacho ni cha muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho kutoka kwenye miguu yako. Kwa hiyo unaweza kuelewa ni kwa nini nyoka anawinda miguu. Hivyo nyoka anapokuwa anakukimbiza, lengo lake siku zote huwa ni kukuponda kisigino ili apitishe roho fulani ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna roho mbalimbali ambazo zinaweza kupita kupitia nyoka, lakini Roho Mtakatifu pekee ndiye anaweza kukuambia ni roho ipi iliyopitishwa. Lakini pia ukiota nyoka amekuuma kabisa kabisa, maana ile sumu imeingia tayari kwenye mwili wako na tayari kuna roho fulani imeshapita kupitia ndoto. Lakini pia ukubwa wa nyoka huo una maana fulani. Mfano, unakimbizwa na nyoka mmoja wa kawaida, hapo tunazungumzia pepo. Lakini unapokimbizwa na nyoka wengi au uko kwenye mazingira ya nyoka wengi sana, hapo tunaongelea jeshi la mapepo. Unaweza kaangalia kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Na unapota nyoka mkubwa kama vile kobra, hii inasimama badala ya mfumo fulani wa kipepo. Na ukiota nyoka mmoja mkubwa, labda mwenye vichwa 7, inamaanisha kwamba vita yako ni dhidi ya Lucifer mwenyewe, yani malaika aliyetupwa, kama inavyoonekana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Sasa ukiendelea kusoma utagundua huyu joka anayeongelewa kwamba ni shetani mwenyewe kabisa. Kwa hiyo kama unafuatiliwa na nyoka usiku, katika maombi yako uo unatamka pepo, maneno kama pepo nyoka ambaye unanifuatilia, pepo nyoka, hakikisha unatamka neno pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka. Na Mungu anapokuonyesha jambo hili, lazima umtoe huyo pepo, yani specific kabisa. Watu huwa wanasema tu kwa jina la Yesu pepo toka. Sasa pepo yupi ambaye unamwambia atoke? Mtu anaweza kuwa na pepo ambao wamemfunga kihalali kabisa, yani kihalali. Na hiyo ni ndoto ya kwanza ambayo watu wengi huwa wanaota. Ndoto ya pili ni kutumbukia shimoni. Nadhani ushakutana nayo hata wewe. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, Rubeni akamwambia, mwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumuokoa katika mikono yao,
amrudishe kwa baba yake. Lakini kitabu cha Yeremia 38 mstari wa 6, Biblia inasema basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkia mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi. Wakamshusha kwa kamba na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu. Na Yeremia akazama katika matope hayo. Lakini Zakaria 9:11 Biblia inasema kwamba na kwa habari zako wewe kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo maji. Nimekupa mistari hiyo makusudi kabisa ili ikupe picha nini maana ya kuwa shimoni. Shimo linasimama badala ya kifungo ambacho wewe mwenyewe hauwezi kujitoa mpaka msaada wa kutoka nje. Na unapoota kwamba uko shimoni inategemea nani alikutupa shimoni. Sasa kama umetumbukia mwenyewe chimbuko la kifungo chako ni wewe mwenyewe. Kama rafiki zako au ndugu zako wamekutupa shimoni, maana yake hao ndo chanzo cha kukwama kwako. Na kuna utofauti kuwa katika shimo lisilo na maji na shimo lililo na maji au matope. Hilo ni jambo la pili. Lakini pia ndoto nyingine ya tatu ambayo watu wengi sana wanaota na nataka nikufahamishe maana yake ni masuala ya chakula. Kitabu cha Isaya 29 mstari wa 8, natamani Mungu akusaidie zaidi hata unapofungua na mimi maandiko haya matakatifu ili tuwe tunaujua ukweli kwa sababu hatuwezi kueleza haya mambo nje ya Biblia. Kila kitu kipo kwenye Biblia unafahamu. Isaya 29 mstari wa 8, neno la Mungu linasema tena itakuwa kama mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Sasa sio kila ndoto ya kula ni mbaya, ila kuota ndoto na kula na watu ambao hauwafahamu au unakula na wafu, hilo ni tatizo. Chakula kina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho na ndio maana kuna kiwango fulani ukifikia Mungu hawezi kukuruhusu ule chakula sehemu yoyote ile. Nisikilize vizuri. Katika ulimwengu wa roho unapokuwa unakula chakula, unakuwa unafanya ushirika pamoja na wale ambao unakula nao. Kama unakumbuka wana wa Israeli walipotengeneza mungu wa ndama walifanya nini na Musa aliwafanyia nini, unaweza kaangalia kwenye maandiko. Lakini pia unadhani ni kwa nini Mungu anasema kwamba wala usiingie ndani katika nyumba yenye karamu kuketi pamoja nao na kula na kunywa kwenye Yeremia 16 mstari wa 8. Sasa sehemu zingine utaona Mungu anakataza kabisa kwenye Yeremia 16 mstari wa 5, anasema kabisa usiingie ndani ya nyumba yenye matanga wala usiende kuwaombolezea wala kualilia. Kumbuka katika kitabu cha Yeremia hii sura ilikuwa inalenga kundi fulani la watu, hivyo haina maana kwamba usiende kwenye sherehe yoyote na kula, hapana. Na ndio maana sio kila ndoto ambayo unakula ni mbaya, lakini kinachofanya iwe nzuri au mbaya ni je, unakula nini na akina nani unakula nao na ni nani kakiandaa hicho chakula. Kama utaota unakula na watu waliokufa, maana yake unafanya ushirika na wafu na maandiko yanakataza kabisa. Lakini kwenye swala la kula kwa ujumla, sio kila sehemu unatakiwa ule. Inabidi uelewe hilo jambo. Kuna watu ambao wana tabia ya kula kila sehemu, yani wao wanapenda sana kula kila sehemu. Kwenye misiba wanakula, kwenye sherehe wanakula, kwenye harusi wanakula, hata kwenye sherehe ambazo hawajaalikwa wao wanakula tu. Kabla hujala, hakikisha umepata kibali kutoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe juu ya chakula ambacho unatakiwa kula. Mungu akusaidie kuelewa hili. Unaweza kuchukulia kawaida, lakini haya katika ulimwengu wa roho yana maana kubwa sana. Na wengine wanaokula kwenye sherehe wakidhani kwamba wanakula chakula cha sherehe, lakini kumbe hawajui maana yake katika ulimwengu wa roho kuna jambo linatendeka. Na ukiwa na neno moyoni mwako utaelewa kabisa, kwa sababu haya mambo yote ambayo mimi nayazungumza Biblia imeyasema kabisa wazi kabisa. Na mbaya ni wale ambao wanakula au wanalishwa nyama za watu au za nyoka katika ndoto. Hakikisha unaelewa maana yake. Sasa maana yake hicho ni kitu unafanya katika ulimwengu wa kiroho. Hakikisha unayajua madhara yake. Unaweza kaangalia maandiko yanasemaje juu ya nyama kwenye kitabu cha Walawi, kitabu cha Warumi, kitabu cha Mithali, Timotheo wa kwanza na hata Kumbukumbu la Torati pamoja na vitabu vingine vingi sana vimeongelea masuala mazima ya nyama. Natamani usiwe mvivu katika kusoma Biblia. Naomba nikupitishe kwenye baadhi ya mistari hapa. Neno la Mungu linasema utakula lakini hautashiba na fedheha yako itakuwa kati yako nawe utahama, lakini hutachukua kitu salama na hicho utakachochukua nitakitoa kwa upanga. Unaelewa? Kwenye Mika 6:14, lakini pia unaweza kaangalia Hagai 1:6, unaweza kaangalia kitabu cha Hosea 6 mstari wa 4. Na hakikisha unajitathmini kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanaota wanakula chakula. Nimekupa hiyo maana na Roho Mtakatifu akusaidie kabisa. Haupaswi kula kila sehemu. Unanisikiliza, nisikilize vizuri, sio tu kwenye ndoto, lakini sehemu yoyote umeenda kuna chakula, sio unakula tu. Hakikisha unapata ruhusa ya Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie kuelewa hili jambo. Naomba tufahamu ndoto ya 4 ambayo watu wengi huwa wanaota, na hii ni kwa nikipata hata meseji nyingi sana, watu wamekuwa kiota sana hii ndoto wakiwa shuleni. Unaposoma kitabu cha Danieli
utaona mfalme alitoa amri ili waletwe vijana ambao wana sifa fulani na kisha wapelekwe shuleni kwa muda wa miaka mitatu. Sasa lengo la kuwapeleka shuleni ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaandaa ili waje kusimama mbele ya mfalme kwenye Danieli moja. Kwa hiyo shule inakuandaa kwa ajili ya hatua ijayo ya maisha. Mfano ukiwa chuo unakuwa unaandaliwa ili uweze kuwa na maarifa fulani. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya elimu na ndoto za shule. Wengi huwa wanaota wapo madarasani au kwenye mazingira ya shule, na hizi ni shule ambazo zipo kwenye levo ambazo wao walishavuka kabisa. Sijui unanielewa vizuri. Mfano wewe una familia yako, unaota upo shule ya msingi, unaota upo darasani na unakutomesha oa kabisa, una familia yako kubwa tu, au unaota upo kwenye mazingira ya shule ambayo ulishavuka. Hii ina maana kwamba kwenye maisha yako kuna eneo bado haujalivuka kimaisha, na mahali ulipo sipo unapotakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama upo mahali umefungwa na unatakiwa uvuke hilo eneo. Na ndio maana kama huo unaota ndoto za namna hii, lazima kuna mambo fulani kwenye maisha yako ambayo hayaendi vizuri. Najua unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, unatakiwa uwe specific kabisa, yani uwe umelenga na umekusudia katika maombi yako kwa lengo la kujitoa katika ulimwengu wa roho. Na kumbuka chanzo cha mafanikio yako ni ulimwengu wa roho pia. Kwa hiyo kama unaota upo level ya chini, maana yake huko ndipo ulipo na wala sio uongo. Hiyo ni ndoto ya nne. Ndoto ya tano ni kurudishwa nyumbani. Hii ndoto ni ya ajabu sana, lakini pia watu wengine huwa wanaota wanarudi nyumbani kwao ama majumbani kwao. Mfano mtu anaota yupo kijijini, kijiji ambacho baba au mama yake anatokea. Sasa unapoota ndoto upo kwenye kijiji, hiyo inakuambia kuwa vita yako ya kiroho chimbuko lake ni huko ulipotoka. Yani chimbuko lake ama asili ya hiyo vita ni huko ambapo unapaota. Mfano ukiota umeenda kijiji cha babu, labda mzaa mama, maana yake chanzo cha kukwama kwako katika maisha na katika ulimwengu wa roho ni kwenye kizazi cha mama yako. Kwa hiyo yamkini kuna maagizo ya kizazi cha mama ambayo utakuwa umeunganishwa kihalali au pasipo kihalali. Mungu anajaribu kusema na wewe ili uweze kutoka kabisa, lakini wengine hawajui cha kufanya kwa sababu hawana neno. Sasa ukiota ndoto ya namna hii, hakikisha unajiombea na unajitoa kwenye maagano pamoja na watu wa nyumbani kwenu ambao walisababisha hili jambo litokee. Hiyo ni ndoto ya tano. Hakikisha unafuatana nami sehemu ya tatu kwa ajili ya kuifahamu ndoto ya sita mpaka ya 12. Hizi ni siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha una subscribe pia YouTube channel yetu iwe rahisi kufahamu maarifa haya pindi tunapokuwekea. Mungu akusaidie sana. Na tutakapokamilisha sehemu ya tatu kufahamu ndoto hizi, tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuvunja na kuharibu maagano yote ambayo adui anakuwa amepanda kwenye ndoto zetu ambazo huwa tunaota kila siku. Mungu akusaidie sana. Tukutane sehemu ya tatu.